Wataalamu wa tabia pamoja na watafiti na baadhi ya manguli wa saikolojia wamekuja na tafiti ya kwamba ili mwanadamu aweze kuacha tabia mbaya aliyokuwa ameizoea inabidi aweze kutengeneza tabia nzuri nyingine. Lakini sio hivyo tu, tabia nzuri ama tabia ambayo ni njema haijengwi kwa muda mfupi. Ni tabia ambayo inajengwa kwa muda mrefu. Wataalamu wanasema inakadiriwa siku 90 na kuendelea kuweza kujenga tabia njema. Ni mpaka pale ambapo mwili wako utakapoadopti mazingira, utakapoadopti hali kwa wakati huo kutokana na tabia nzuri ambayo ulioianzisha. Kwa mwili utaendelea kubadilika, utaendelea kurekodi katika ubongo wako tabia nzuri ambazo ulizozianzisha, na polepole itaanza kutafasiri kwamba huyu mtu kaingia kwenye mabadiliko, yapaswa tuweze kubadilisha mfumo. Kwa mfano, mtu ambaye amezoea kutazama mpira na anataka aweze kuacha mpira, hatumshauri aache kutazama mpira moja kwa moja, bali tunaanza kumshauri anaanza kupunguza kidogo kidogo. Lakini pia ili aweze kupunguza, kuna vitu vya ziada ambapo anatakiwa aweze kuvifanya ili kuweza kushinda tabia ya kutazama mpira, ikiwemo kutafuta hobi zingine ambazo anaweza kuzipenda. Anaweza kaanzisha hobi ya kuweza kusoma kitabu. Sasa naomba niweze kusoma message hapa kutoka kwa kijana huyu ambaye nimeweka title hapo kwamba fanya hivi ili uweze kuacha punyeto. Habari yako dokta? Nikamwambia nzuri. Samahani dokta, nilikuwa naomba unisaidie. Mimi ni kijana ambaye nimejichua kwa muda mrefu. Nilikuwa naomba unisaidie niondokane na hii changamoto. Haya ni moja ya maswali ambayo huwa ninaulizwa mara kwa mara. Kwa wiki napokea message katika Instagram zaidi ya 20. Napokea message katika mitandao mingine ya kijamii, Facebook, huko Twitter, TikTok zaidi ya 50 nikijumlisha kote huko. Lakini pia nikija hapa YouTube pia ninakutana na watu ambao wananitumia email, wana comments mbalimbali wakiomba waachane na haya yote, pamoja na kwenye WhatsApp yangu moja kwa moja. Ni wengi. Kwa wiki wanafika zaidi ya watu 100 ambao wanapitia changamoto hii. Sasa moja ya kitu kikubwa sana ambacho kinachotokea ni kwamba mwanaume aliyezoea kujichua huwa anapata shida ya kufurahia tendo la ndoa, kwa sababu anapokuwa anajichua kwa mikono anapata raha ya kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo anapokwenda kushiriki na mwanamke hapati ile raha aliyokuwa ameizoea. Lakini moja ya njia ambayo unaweza ukaitumia kuweza kushinda tabia ya kujichua ni kushiriki tendo la ndoa na mwanamke halisi. Kwa mtu anaweza akashtuka kusema dokta, hivi inakuaje? Sasa labda mtu bado anasoma na nini. Of course, point ni kwamba ukishaileta akili yako na ubongo wako katika namna ambavyo umeanza kushiriki tendo, asilimia kubwa nimekuja kugundua ni kwamba sio wale ambao hawajaanza kushiriki tendo, bali ni wale ambao wamewahi kushiriki tendo, ila kwa sababu mbalimbali, aidha amekutana na changamoto za usaliti, aidha ameachwa tu na mwenza wake pasipo sababu ambazo ni za msingi. Wengi wana maumivu ya kihisia ndani yake. Mwingine anaogopa kutafuta mwanamke, anaona aanze kujichua yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukizoesha ubongo wako kuweza kushiriki tendo, alafu ile hali ikaondokana, maana yake ili uweze kudhibiti hiyo tabia ni kupata mwanamke ambaye utakayeweza kushiriki naye. Kwa hiyo the more utakapokuwa unashiriki na huyo mwanamke huyu ataanza kukusaidia kulikava kutoka kwenye hiyo situation. Japokuwa yapo mambo mengine ambayo unaweza ukayatumia, tips zingine ambazo mwanamke pia anatakiwa akusaidie. Sasa uenda kwa ni mwanamke pia umeona utazame video hii, una mwanaume wako ambaye anajichua, kuna tips za kuweza kukuelekeza ufanye nini kwa huyo mwanaume kuweza kumsaidia endapo mtakapokuwa mnashiriki aweze kuachana na huu mchezo moja kwa moja. Kwa sababu moja ya changamoto nyingine ambayo inayojitokeza ni kwamba mwanaume huyu anashindwa kupata ule msuguano ambao aliyokuwa ameuzoea alipokuwa anajichua kutumia mikono. Sasa ufanye nini? Hizi ni tips zingine ambazo wewe mwanamke ambaye naweza nikakuelekeza, japokuwa hata mwanaume naweza pia nikamwelekeza, japokuwa wanaume wengi kuweza kuwafundisha wanawake jambo hili huwa ni
ni ngumu kidogo. Lakini kwa mwanamke nikimwelekeza nini cha kuweza kufanya ili kuweza kumsaidia huyu mwanaume, itamsaidia kwa kiwango kikubwa sana huyu mwanaume kuweza kuachana na swala la kujichua. Lakini sio hivyo tu, nina message nyingine hapa katika channel yangu hapa ya YouTube, ambayo huyu ni mwanaume ambaye aliyekuwa ameoa, mke wake yuko mkoa mwingine, mwanamke yuko Dar es Salaam, mwanaume yuko mkoa mwingine, lakini mwanamume kule aliko akawa anajichua. Kila mwanamke anapokwenda, wanapokuwa anashiriki, anashindwa kuweza kuperform vizuri kwa sababu tayari alikuwa ameshaweza kujichua mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke pia naweza nikakupa tips namna gani ya kuweza kumwelekeza huyu mwanaume. Utanipigia, kuna gharama ndogo ya ushauri ambayo nitakayokuchaji ya kuweza kuongea na mimi, sitokusaidia bure. Kwa hiyo utanipigia, chukua namba yangu ya simu ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.